kazi. Shukran sana. Tumerudi tena Bomet leo. Mara ile tulipokuwa hapa Bomet hapo kwa hii kiwanja haikufura kama leo. Mara ile tulikuja hapa na Isaac. Lakini Isaac alikuwa hajaingia kwa NASA. Sasa tumerudi hapa kama Isaac Ruto, the principal wa NASA. Juzi tulikuwa Nairobi kama wana NASA na tukatoa ruwaza wetu ya NASA, ile manifesto yetu ya NASA. Tuko hapa na vyama tano hapa. Kuna ODM, kuna Wiper, kuna Ford Kenya, kuna Amani na Mashinani. Pembe tano, the Pentagon ya NASA. Sasa tumeungana pamoja ili tuweze kuleta maendeleo makubwa kwa taifa letu. Na juzi mliona tulipokuwa kule Nairobi, tulitoa manifesto yetu ya NASA ambayo tulisema tukishika utawala tutafanya nini kwa Kenya. Sasa wale jamaa wawili ambao wako Nairobi huko, mnawajua? Nataka kueleza ya kwa mara hii hawana bahati, hawana njia, hawana namna. Manake tumewakamatia chini. Kamata chini, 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 kamata chini. I'm gonna call you Lola, I'm going to be your Coco. Nagari alifai kuna choyo, lati kichoka dacho na moro. Usi nipe gonjwa la moro. Wapi makosi? Waswahili husema siku ya mwizi ni ngapi? Sasa imebaki siku 38 peke yake. Tunaenda kwa debe. Na tunasema nani nani? Semeni nani nani? Nani nani? Nani nani? Hiyo ndio itakuwa siku ile tukakutana sisi na wao. Lakini sisi tumesema tofauti kati yetu ya NASA na Jubilee ni kama usiku na mchana. Sisi tuko na sera tofauti sana na wale jamaa. Nimeona hapa vijana wengi zaidi. Naona nyuso ya vijana hapa. Hapa watu wamejenga Kenya kabisa. Vijana wako hapa, wengi wao wanafanya kazi ya bodaboda. Lakini bodaboda si kazi. Bodaboda ni kazi mtu anafanya tu kwa kuanza. Lakini natakana uanze pale na waezi mahali ingine, sio? Au unataka kufanya bodaboda maisha yako yote? Hapana. Ukizeeka uwezi kufanya bodaboda. Sisi tunataka kupatia vijana wetu nafasi ya kupanda juu ngazi ya utajiri. Hii ndio sababu tunasema we want to give our youth an avenue to upward social mobility. Sababu tumesema katika kila headquarter ya kila county tutakuwa na industrial park. Park pale ambayo tunakuwa na viwanda. Vijana wataanza biashara yao ndani huko, kutengeneza bidhaa ya kuuza hapa na pale, na watapewa pesa si kama hii ya wakati hii, the Youth Enterprise Fund. Ukienda pale unaambiwa leta ID card. Hauna ID card. Unaambiwa leta security. Hauna security. Hivyo huwezi kupata hiyo pesa. Yet
yetu tutapatia vijana ni yetu ya grant. Pesa ambayo wewe ulipi tena. Ambayo wewe utaanze naye kwanza utapata mafunzo, utafundishwa, uwe na ustadi na ujuzi wa kufanya kazi. Baadaye utapata pesa ya kwanza na hiyo kazi. Sawa yako. Sawa. Na vile vile tunasema tutaanza elimu kuanzia chini mashinani. Kuanzia mwezi wa Septemba. Kuanzia darasa ya nursery. Mpaka form 4. Ndio tunasema bure bila kulipa karo yote. Na hiyo sio tu bure namna hiyo. Tukisema kitu nasema serikali. Kalamu. Kama serikali kalamu. Serikali. Kitabu. Serikali. Uniform. Serikali. Desk. Serikali. Maziwa. Serikali. Mshahara wa mwalimu. Serikali. Mtoto kazi yake ni kutoka nyumbani, kuingia kwa darasa na kusoma. Hiyo ni ahadi ya NASA, si ahadi ya Jubilee. Maana ahadi ya Jubilee kama hiyo ya laptop. Laptop mmeona? Hapana. Mmeona laptop? Bado. Mmeona kadi kwa vijana? Hapana. Mmeona kadi kwa vijana? Hakuna. Mmeona mabarabara? Hakuna. Mmeona mastadio? Hakuna. Na mshahara iko wapi? Mteja. Iko wapi? Mteja. Hiyo ni tofauti baina ya NASA na ya Jubilee. Sisi tunasema na tutafanya. Kwa upande ya miundo msingi, uliahidiwa ya kwamba utajenga barabara kilomita 10,000. Mmeona hiyo barabara? Mmeona? Na barabara ambayo ziko hapa zilitengenezwa na serikali Kibaki na ile ya Kalonzo. Naona ile Sotik Tanai ilikuwa ipite ingie huko mpaka kule Kigoli. Exactly. Imekoma pale pale ziwati. Imekoma pale. Hii barabara hii ambayo inatoka hapa inakata mpaka Litein. Zilitengenezwa na nani? Na nani? Papa. Malaga maziko hapa ndani yote hivi zilitengenezwa. Injinia. Ile Jubilee. Sasa.